mzazi wetu wanaishi. Neno najua ni salama moyoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu. Na Yesu zimewekwa msalabani. Wala si chukui laana yake. Shuka sitaogopa. Ni salama, ni salama rohoni mwangu. Umenipa salama Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae pamoja nasi tena katika siku nyingine tena aliyoziumba Mungu wetu aliyezifanya mbingu na nchi. Ninamshukuru Mungu sana kipekee wewe mtazamaji wangu mahali popote pale ulipo duniani unaponisikiliza sana majira haya na muda huu ambao ulimwengu umelemewa na mzigo wake na dhambi na uovu na makosa. Lakini kanisa bado litasimama na kumtetea Kristo kwa sababu ndiye peke yake wa kuaminiwa aliyebaki. Na kukaribisha katika Tumainiel Mbwambo Lumen Online TV mahali popote pale ulipo, subscribe, share ili ujumbe huu uweze kufika kwa ndugu wengi zaidi ili ufalme wa Mungu upate kujengwa. Kumbuka hatuna dhehebu, hatuko kwenye mrengo wa kidhehebu, lakini tumeubeba mwili wa Kristo. Ndio kazi kubwa ambayo Yesu amenipa, kubeba mwili wa Kristo. Najua kuna watu wamenitumia message wakiuliza kanisa lako liko wapi mchungaji? Tunataka kujiunga pamoja na wewe. Bahati mbaya sina kanisa na sina mpango wa kuwa na kanisa. Mimi ni mwalimu, ninafundisha neno la Mungu la kumwandaa mtu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Uko kwenye kanisa lako, sikiliza mafundisho yetu. Hayana mrengo wowote wa kidini, yana mrengo wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo karibu mahali popote pale duniani unapotusikiliza. Ni mwalimu Tumainieli Mbwambo. Kumbuka leo nataka tupige hatua mbele kidogo na nitatumia muda kwa maombi zaidi kuliko neno. Najua ya kwamba wale tuko tunaambatana pamoja katika tulibakiza kipengele kimoja cha somo tulilokuwa tunaendelea nalo kwenye kanuni ya maombi ya kinabii. Kwenye kanuni ya maombi ya kinabii, kanisa na maombi ya kinabii na kifalme kwenye lango la majira. Umuhimu wa maombi ya kinabii na kifalme kwenye lango la majira. Tumepita kwenye kanuni nne na sasa naingia kwenye kanuni ya tano ili Mungu akitupa nafasi tuweze kuingia kwenye kipengele kingine cha maombi ya kikuhani na kifalme. Maana kumbuka kipengele hiki somo hili limebeba package mbili. Moja, maombi ya kinabii, na la pili maombi ya kikuhani na kifalme.
ni maombi muhimu sana kwenye majira na nyakati hizi. Kumbuka neno linalo tuongoza ni kutoka katika kile kitabu cha Efeso. Pale ulipo tuendelee kwenda pamoja kwenye kile kitabu cha Efeso 6:18. Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika roho, mkikesha kwa jambo hilo na kuhudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Lakini maombi ya kinabii ni maombi yanayoombwa juu ya utabiri wa kitu au eneo au mahali au ufalme ili yatokee au yasitokee. Ni maombi ya kinabii yanayoombwa maalum kwa ajili ya unabii uliotolewa au utabiri au nabii uliotolewa kwa ajili ya mtu, eneo, ufalme au kitu ili yatokee au yasitokee. Maana unabii hasi lazima uje wa kukubariki. Inawezekana unabii ukaja wa laana. Inawezekana unabii ukaja wa mauti. Kumbuka katika kitabu cha nabii Isaya 35, habari ya Hezekia. Unabii unapokuja kwake unamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako maana hakika utakufa. Lakini Biblia inatuambia Hezekia akageukia ukutani, akaomba mbele za Mungu, akimkumbusha Mungu juu ya matendo makubwa aliyoyafanya hapa duniani. Akimkumbusha Mungu ni neno la kinabii lililoletwa kwa Hezekia. Hezekia hakunungunika, Hezekia hakulalamika, Hezekia alienda kumlingana Bwana kulinganisha na neno la kinabii. Na Bwana akasikia, na Bwana akamjibu Hezekia, akamuongezea miaka 15. Kwa hiyo maombi ya kinabii ni maombi yanayoombwa mbele za Mungu juu ya unabii uliotolewa juu ya kitu, juu ya mahali, juu ya eneo, juu ya ufalme ili utokee au usitokee. Maana yake kwa njia ya maombi unaweza kubatilisha unabii uliokuwa umetamkwa juu yako. Kwa njia ya maombi unaombea ule unabii uliotamkwa juu yako mpaka utakapotokea. Watu wengi sana wana maneno ya kinabii yaliyoachiliwa kwenye maisha yao lakini hawakupata nafasi ya kuyaombea mpaka yakatokea. Yesu Kristo ni tokeo la neno la kinabii kutoka kwa Mungu mwenyewe akisema, tazama Bikira Maria atachukua mimba naye atazaa mtoto. Tazama ukienda kwenye kitabu cha nabii Isaya, anamuita mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Emmanuel. Lakini hilo neno la kinabii lilimhitaji mzee Simeon, lilimhitaji Ana binti Fanueli waombe mpaka le neno la kinabii liupate kutimia machoni pao. Haleluya. Kwa hiyo ni neno linaloachiliwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, chini ya upako wa Roho Mtakatifu, linalokuja kwako kukusaidia au kukupeleka kwenye eneo fulani. Na mimi najua kuna mtu naongea naye sasa, liko neno la kinabii lililowahi kuachiliwa na mtu juu yako, lakini kwa kweli hukulifanyia covering ili jambo lile lipate kutimia. Wakati neno la kinabii linatolewa, shetani alikuwa pembeni. Shetani aliona, shetani alisikia, anaweza kuzuia na kufanya vita ili usiweze kufikia kwele neno la kinabii lilonenwa juu yako. Kwa hiyo neno lolote la kinabii lenye baraka na mafanikio linahitaji covering prayer. Okay, nakupa item nyingine ya maombi. Covering prayer. Covering prayer unaliombea ile neno zuri la kinabii lililotamkwa kwamba wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa fulani. Bwana atahimiza hayo kwa wakati wake. Lakini kumbuka neno la kinabii lina process ya kukua, ya kuzaliwa mpaka litokee. Lina process ya kukua mpaka litokee. Na ndio maana nikasema linahitaji covering prayer, kwamba kile ambacho Bwana au nabii au mtume alikuambia sio lazima kitokee saa hiyo hiyo, lakini saa nyingine chaweza kutokea saa hiyo hiyo. Angalia, unaposoma kwenye kitabu cha nabii Isaya 60 mstari wa 22 anasema maneno haya, mdogo atakuwa elfu
na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo kwa wakati wake. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Lakini wakati wa kuyafanya hayo wewe kuwa taifa hodari, Bwana atahimiza hayo kwa wakati wake. Si kwa wakati wako, kwa wakati wake. Si kwa mpango wako, kwa mpango wake. Inawezekana una neno zuri la kinabii lililotamkwa juu yako linahitaji covering prayer ili lipate kutokea. Au kuna neno la kinabii baya lililotamkwa juu yako linahitaji maombi ya kulifuta hilo neno lisitokee. Kwa maneno ya kinywa chako waweza kulifuta na kulibatilisha. Yawezekana kabisa ukaingia kwenye ulimwengu wa roho ukalifuta, ukaliondoa, ukalibatilisha. Lakini neno la baraka lililoachiliwa juu yako linahitaji covering prayer ya kuomba mpaka kile unachokiombea kimetokea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo habari ya mambo yajayo, habari ya mambo yajayo, habari ya mambo yajayo, anasema tumuulize Bwana. Ukisoma kwenye kitabu cha nabii Isaya 45:11, kitabu cha nabii Isaya 45:11, utagundua jambo la ajabu kidogo. Na mimi nataka nikupe kitu ambacho inawezekana ulikuwa hujawahi kukitazama katika sura hiyo. Anasema Bwana mtakatifu wa Israeli Muumba wake asema hivi, niulize habari ya mambo yatakayokuja na mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu, haya niagize. Anasema niulize habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya kesho yako, mambo ya watoto wako. Watoto wako kesho yao itakuwaje? Wewe baba, wewe mama, mara ngapi umetamka maneno ya unabii mzuri kwa watoto wako? Ukiwaambia mtoto wangu utakuwa the great man, utakuwa the great woman, utakuwa mtoto mwema, utakuwa mwaminifu, utakuwa mtu mkuu. Mara ngapi tunatamka maneno ya kinabii juu ya watoto wetu? Mara ngapi unatamka maneno ya kinabii asubuhi mume wako anapoondoka? Mwambie mume wangu utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, uzao matunda yake kwa majira yake, kabla ya kuondoka na kwenda kazini. Wewe baba, mara ngapi umembariki kwa maneno ya kinabii mke wako? Ukimwambia wanawake wengi wametenda mema, lakini wewe umewazidi wote. Mara ngapi umewabariki kwa neno la kinabii? Mara ngapi badala yake tumelaani watoto wetu, tumewaita mbwa, tumewaambia mtakuwa maskini, tumewaambia mtashindwa? Hata hayo nayo nabii Isaya 7:7 anasema ninayabatilisha, hayatasimama, hayatakuwa. Kwa hiyo neno ovu la kinabii lilotamkwa juu yako waweza kulibatilisha. Lakini kila mtu aliyokoka, kinywa chake ni nabii, aweza kutamka jambo na jambo likatokea. Na mimi nakutia moyo jioni ya leo, kwenye coronavirus tunaweza kutamka neno nalo neno likatokea. Tunaweza kulitamkia neno la kinabii, mene mene tekeli na peresi. Ewe coronavirus, ufalme wako uliokuja nao duniani kutoka kuzimu umepimwa, umewekwa kwenye mizani, hawezi kustahimili nguvu ya jina la Yesu. Oh haleluya. Anakupa nafasi ya kumuliza juu ya habari ya mambo yajayo, habari ya wana wako. Alafu napenda ule mstari pale mwisho, anasema haya nihimizeni, haya niambieni, haya niagizeni, haya niambieni nikafanye. Napenda sana ule mstari, ngoja nirudie. Anasema Bwana mtakatifu wa Israeli muumba wake asema hivi, niulizeni habari ya mambo yatakayokuja na mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yako, haya niagize. Anasema mimi nimeumba dunia, nimehuluku mwanadamu juu yake. Mimi naam, mikono yangu mimi imezitanda mbingu na jeshi lote nimeliamuru. Kwa hiyo Bwana anakupa nafasi ya kumuuliza juu ya habari. Wangapi wameuliza habari za watoto wao zijazo? Ukijua habari ya mtoto wako ijayo, oh, hata kama leo anacheza kidalipo, lakini saa inakuja atakuwa mtu muhimu. Saa inakuja atakuwa the great.
saa inakuja atakuwa mtu mkuu. Hebu angalia picha zako za miaka 10 iliyopita, compare na picha zako za leo. Utagundua kwamba wewe ni mtu wa tofauti na wa pekee. Isaya 46 ule mstari wa 9 na wa 10. Anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale. Maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi. Hapana aliye kama mimi. Natangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yaliyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kajarudie. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Lakini ukienda katika kitabu cha Torati 7 anakupa nafasi ya kutangua unabii wowote mbaya uliofanywa huko nyuma isivyo sawasawa na mapenzi na makusudi ya Mungu. Na anakupa room. Oh haleluya. Anakupa room kwenye Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 7. Anasema kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi, muulize baba yako naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Sorry. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi, muulize baba yako, kuna unabii gani usio sawa kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu? Ukishajua tengua, bomoa, haribu, ngoa. Haleluya. Kwa nataka ni kueleze haya ili ya kusaidie kuelewa kwamba unapaswa kwenye kanuni ya tano ya maombi ya kinabii, unaweza kubatilisha, unaweza kujenga, unaweza kuharibu, unaweza kubomoa, unaweza kujenga. Una hiyo nafasi kila, lakini unaweza kuuliza historical background. Inawezekana kuna unabii wa miaka mingi unakutesa leo. Nataka nikwambie juu ya historia, na unaweza kwenda kwa Roho Mtakatifu kama huna mzee. Nimekuambia Yesu ni mzee wa siku, anaweza kukufunulia kupitia Roho Mtakatifu. Lakini habari ya mambo yajayo pamoja na mambo yaliyopita, ili kama kuna toba ifanyike, na kama kuna laana iondolewe na iondoke. Kwa nini tunatafuta hayo mambo? Ili kama kuna laana au neno lolote la kinabii lililoambatana na laana lipate kuondoka, lisitimie, lisitimize makusudi yake, lisitimize mapenzi yake, lisiendelee kutesa watu. Kwa utagundua kwamba ni sehemu muhimu sana. Matendo ya Mitume 3:17-19. Ili likualike kwenye toba, angalia, anasema maneno haya 17. Basi ndugu, twajua ya kuwa mliyatenda haya kwa kuto kujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. 18. Lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, yametimizwa hivyo. Mstari wa 19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Manake toba inaruhusu mlango wa majira mapya yaingie. Manake toba ndio mlango pekee tuliopewa wa kusogea mbele za Bwana, tukimaanisha ili kuleta changes. Hata kwenye coronavirus tunahitaji makuhani, manabii wenye upako wa kifalme watakaosimama kubatilisha ili chochote kisicho sawa kisisimame. Angalia Yeremia 18. Yeremia 18. Rabasikiri andarabakoshika. Yeremia 18:15 anasema maneno haya. Na mimi natamani tuendelee kuongozana kidogo kidogo kadri Roho Mtakatifu anavyotujalia. Anasema maana watu wangu wamenisahau, wameufukizia ubatili uvumba, nao wamewakwaza katika njia zao, katika mapito ya zamani
ili wapate kupita njia za kando katika njia isiyotengenezwa. Mstari wa 16. Ili kuifanya nchi yao kuwa kitu cha kushangaza na cha kuzomewa daima. Kila mtu apitaye karibu nayo atashangaa na kutikisa kichwa chake. Nami nitawatawanya mbele za adui kama kwa upepo wa mashariki. Nami nitaviangalia visogo vyao wala sio nyuso zao siku za msiba wao. Ni mlango pekee ambao unatupa room ya kwenda mbele za Bwana kutubu juu ya makosa. Anasema walienda kwenye njia za kando kando, hawakuifuata njia ya Bwana iliyonyooka. Na tunajua njia katika Agano Jipya, Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Dunia na ulimwengu umefuata matamanio yake, umefuata teknolojia, umefuata elimu. Maana Biblia inasema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Yameongezeka katika uovu, na katika uovu maarifa yaliyoongezeka yamefikia kwenye kiwango ambacho mwanadamu anapita kwenye njia ya kando kando. Ndivyo Biblia inavyosema. Ngoja nirudie. Maana watu wangu wamenisahau. Wameufukizia ubatili uvumba. Wanasifia kwenye maovu, wanasifia kwenye mambo mabaya, wanajisifia kwenye uasi, wanajisifia kwenye uchawi, wanajisifia kwenye uganga, wanajisifia kwenye mambo maovu, wanajisifia kwenye uzinzi na uasherati na ibada za sanamu na mambo yanayofanana hayo. Anasema nao wamewakaza katika njia zao na katika mapito ya zamani, ili wapite katika njia za kando, katika njia isiyotengenezwa, isiyofanywa na mikono ya Mungu. Alafu mstari wa 16 anasema, ili kuifanya nchi yao kuwa kitu cha kushangaza na cha kuzomewa daima. Kila mtu apitaye karibu nayo atashangaa na kutikisa kichwa chake. Kila mtu apitayo karibu nayo itakuwa kitu cha kushangaza, na kila onaye atatikisa kichwa chake. 17. Nami nitawatawanya mbele za adui kama kwa upepo wa mashariki. Nami nitaviangalia visogo vyao wala si nyuso zao siku ya msiba wao. Maana yake sauti ya Bwana, hata tukilia tusipoingia kwenye toba, Bwana hawezi kutusikia. Na ukisoma kwenye Zaburi ile ya 109 anasema Mungu asikii wenye dhambi. Kwa hiyo kumbe mwenye dhambi anapokuja mbele za Bwana, Bwana hawezi kumtazama, anatazama kisogo chake. Hata wakati wa kilio cha msiba wake Bwana hawezi kumsikia. Kwa hiyo kwenye kanuni ya tano ya maombi ya kinabii, yanahitaji upatanisho, yanahitaji Roho Mtakatifu, yanahitaji covering prayer, ili kile kitu unachokipitia lazima Bwana aweze kutengeneza mahusiano kwa njia ya toba, ili Bwana aweze kuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lilosemwa habari ya mambo yajayo, mambo yanayokuja. Uliza habari ya mambo yajayo ya kanisa lako. Uliza habari ya mambo yajayo ya huduma na utumishi wako. Uliza habari ya mambo yajayo ya familia yako na watoto wako. Maana familia yako na watoto wako, preparation ya maisha yao yajayo iko kwenye mikono ya wazazi wao. Uliza habari ya mambo yajayo kwa ujumla wa maisha yako. Maana kila aliye mtakatifu hawezi kufa kabla ya majira yake. Hawezi kufa kwa sababu ya ugonjwa mlipuko. Hawezi kufa kwa sababu ya magonjwa ya kurithi. Hawezi kufa kwa sababu ya magonjwa yasiyoambukiza. Atakufa kwenye wakati mtimilifu wa Bwana. Hata kama mwili wako utasongwa na magonjwa, na kuhakikishia mkono wa Bwana hautaondoka juu yako. Oh haleluya. Oh haleluya. Lakini nataka tusogee kidogo kabla ya kuingia kwenye maombi. Isaya 33 mstari wa 6 anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Natamani ningekuwa na audience warudie. Natamani ningekuwa na audience niwaambie warudie. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na za wokovu tele.
na za hekima na marifa, na kumcha Bwana ni hazina yako ya akiba. Na kumcha Bwana ni hazina yako ya akiba. Wale tulioongozana nao jana juzi, sitaki kurudi huko maana ni safari ndefu, lakini wapendwa kanisa, naomba unisikilize. Wapendwa kanisa la Mungu, wapendwa watu wa taifa langu Tanzania, wapendwa watu wa dunia nzima, na waletea ujumbe huu kwa umakini mkubwa. Ulimwengu una vita kubwa, taifa la Tanzania lina vita, na vita tulionayo ni ya COVID-19. Vita hii haina rangi, haina sura. Vita hii haina umbo. Hata ueneaji wake haueleweki. Wanasayansi wanasema unaenea kwa kitu kinachoitwa airborne. Maana yake na waliopata hawana taarifa za kutosha za kutuambia wamepataje. Lakini nataka nikuambie, unaenea kwa kasi toka taifa kwenda taifa, toka nchi kwenda nchi, toka mji kwenda mji. Vita hivi vinaenea kwa kasi kuliko vita kuu ya dunia, kuliko vita kuu ya pili ya dunia, na mataifa yote yametikiswa. Hakuna taifa lililobaki salama. Limewatikisa matajiri, limewatikisa maskini. Halichagui sura, halichagui umbo, halichagui mfalme, haichagui tajiri, wote wametikiswa. Kwa hiyo ulimwengu umetikiswa. Hauchagui msomi, hauchagui asiyesoma. Na hivyo tunapigana vita ambavyo hatumjui tunayepigana naye. Hana umbo, hana sura, hana rangi. Na kama hana umbo, na kama hana sura, na kama hana rangi, na anaenea kwa mazingira yasiyoeleweka, nataka ni declare vita hivi viko kwenye ulimwengu wa roho. Nataka ni declare vita hivi viko kwenye ulimwengu wa roho. Na kama vita hivi viko kwenye ulimwengu wa roho, jiulize kwanza, silaha gani adui huyu coronavirus anatumia? Silaha kuu niliyoigundua anayetumia ni hofu. Silaha kuu anayetumia ni hofu. Na vita hii, kwa sababu haina sura wala umbo wala rangi, inapiganwa kwenye ulimwengu wa roho, au mapigano yake yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ukipigana kwenye ulimwengu wa mwili, tayari umeshindwa vita. Na mimi sijui Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu alimpa ufunuo wa kwamba vita hivi viko kwenye ulimwengu wa roho, akatangaza maombi ya siku tatu kwa taifa. Wako waliombeza, wako waliomshangaa, wako waliobaki bumbuazi, lakini alijua vita hivi haviko kwenye mwili. Vita hivi viko kwenye ulimwengu wa roho. Akasema, Watanzania, kwa dini zenu, kwa imani zenu, ingieni kwenye ulimwengu wa roho mkapigane vita hivi. Wanaoweza kupigana vizuri vita hivi ni wale tu wenye uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho na kufanya vita hivi huko. Hebu tuangalie kidogo kwenye Efeso anasemaje. Efeso. Usipojua, na kama wewe hauko kwenye ulimwengu wa roho, hauwezi kupigana vita hivi. Hauwezi, kwa sababu vita hivi viko kwenye ulimwengu wa roho. Je, wewe una uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho? Mwanadamu anaishi kwenye ulimwengu mbili. Ulimwengu wa kwanza anaoishi ni ulimwengu wa mwili, lakini ulimwengu wa pili ni ulimwengu wa roho. Angalia Efeso 6:11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupigana na hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu hiyo
Twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku za uovu. Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Vaeni silaha, kanisa vaeni silaha, maana adui tulienaye hana sura, hana umbo, hana rangi, haeleweki. Vita vyake anavipiga kwenye ulimwengu wa roho kwa kuachilia hofu. Kwa hiyo kitakacho tusababisha tupigane vita hivi tushinde ni kuvaa silaha zote tumfuate kwenye ulimwengu wa roho. Okay. Mtume Paulo anawaandikia wa Korinto 10 mstari wa 4. Anawaandikia wa Korinto 10 mstari wa 4. 10 mstari wa 4. Anapoandikia wa Korinto 10 mstari wa 4 anasema maneno haya. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Tukiziangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka. Kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote na kutii kwenu kutakapo timia. Anasema tuwe tayari kupatiliza maasi, uharibifu ulioko juu ya uso wa nchi yote na kutii kwetu kupate kutimia. Kwa hiyo imani, anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili. Lakini tuna silaha katika ulimwengu wa roho zenye uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na tukiangusha ngome ya mawazo na kila kinachojiinua na kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kubatiliza maasi, uharibifu wote na kutii kwetu kutakapo timia. Nataka niwaambie wapendwa, vita hivi viko kwenye ulimwengu wa roho na vimeachilia hofu kubwa. Zaburi ya 55. Vita hivi vimeachilia hofu kubwa sana kwa watu. Na ukimuuliza anaogopa nini? That is a spirit of fear unknown. Hawezi kukueleza anaogopa nini. Hiyo ndio tabia ya spirit of fear unknown. Anasema moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia. Anaendelea sema hofu na mitetemo imenijia. Hofu kubwa imenifunika. Nataka nikuambie dunia imefunikwa na hofu kubwa. Tena na mitetemo imewajia ya hofu kubwa. Anasema na moyo wangu umeumia ndani yangu na hofu ya mauti zimeniangukia. Kwa hiyo nabii Isaya, kinachowatesa watu ni hofu ya mauti imewaangukia. Hofu ya mauti imewazingira. Watu wanaogopa, watu wana hofu. Sisemi usichukue tahadhari. Lazima uchukue tahadhari. Lakini lazima uondoke kwenye hofu. Watu wakisafiri kidogo wakirudi wanajiweka kwenye karantini. Hofu. Ukikutana na watu wamejaa hofu. Hofu ni ugonjwa mbaya. Hofu inaua kabla ya kupata coronavirus. Na wataalamu wa saikolojia na madaktari wanatuambia hofu inapunguza immunity ya mwili. Nataka jitie ujasiri katika Yesu ili immunity yako ipande, ili immunity yako iongezeke, uweze kupambana na corona virus. Sina maana kwamba haipo. Bado ipo kwenye uso wa nchi, lakini tutaiendea katika ulimwengu wa roho. Tutapigana nayo katika ulimwengu wa roho. Maana vita vyetu si juu ya mwili, nyama na damu. Vita vyetu ni juu ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Angalia nabii Isaya 54:14. Anasema maneno haya. That is a great. Nakupa neno hili likutie nguvu.
likutie nguvu. Anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, maana Bwana, maana kwa maana haita kukaribia. Hofu ya mauti haita kukaribia. Hofu ya kifo haita kukaribia. Utabaki salama wewe na nyumba yako. Utabaki salama, tarudi tena kwenye mstari baadaye. Uweke kwenye pending. Twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Oh, haleluya, haleluya. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Acha kuogopa, acha kuwa na hofu, acha kuogopa. Mungu wako ni Mungu mkuu. Anasema katika pendo hakuna hofu. Sasa watu wengi hawajui ya kwamba asili ya pendo ni nini au ni nani. Asili ya pendo ni Yesu mwenyewe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo anasema katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na kwenye hofu hakukukamilishwa katika pendo. Kwa hiyo pendo linamiminwa ndani yetu kwa uweza Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, bado pendo la Mungu kwetu ni kubwa. Bado pendo la Mungu kwa Tanzania ni kubwa. Bado pendo la Mungu kwa dunia ni kubwa. Bado pendo la Mungu kwenye nyumba yako ni kubwa. Bado pendo la Mungu kwenye kampuni yako ni kubwa. Hata kama unaenda kwenye nusu mshahara, bado pendo la Mungu ni kubwa. Bado pendo la Mungu kwenye nyumba yako ni la ajabu, kwa sababu alitupenda sisi kwanza kabla hajamtoa mwanao wa pekee pale msalabani. Kwa hiyo tunaona upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko gonjwa ulioko mbele yetu. Upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko hofu tulionayo. Anasema na pendo la Mungu likijaa kwa wingi ndani yenu litaitupa hofu nje, wala hofu haitakaa kwenye mipaka ya nyumba yenu, wala hofu haitakaa kwenye nyumba zenu, wala hofu haitakaa kwenye ndoa yako, wala hofu haitakaa kwenye kampuni yako. Yes, najua ya kwamba tabia ya zile tabia za hofu na unazikumbuka, ngoja nikukumbushe kidogo. Tabia mojawapo ya hofu inaua maono. Tabia moja ya hofu inaua focus. Tabia moja ya maono ina death spirit na physical death. Inaua kiroho na inaua kimwili. Lakini tabia nyingine ya hofu inaua imani, kwa sababu hofu ina tabia kutupa nje imani. Lakini tabia nyingine ya hofu inakupa kuto kufikiri vema, kuto kuamua vema, kuto kupanga vema. Lakini tabia nyingine ya hofu inaua future, inaua ajira, inaua uchumi, inaua kazi, inaua ibada. Kwa hiyo usiruhusu tabia ya hofu ikae ndani yako. Izae haya mambo nane niliyoyataja, maana itaua hofu. Hofu itaua maono yako. Hofu itaua focus yako. Na kwenye focus kuna strategic plan. Na kwenye focus kuna strategic plan ya long term, ya short term na ya middle term. Usikubali maono yako ya uawe. Lakini usikubali ufe kabla ya wakati wake. Lakini usikubali ufe kiroho kabla ya wakati wake. O rabasika. Lakini hakikisha unailinda imani yako kwa gharama yoyote. Maana ni tabia ya hofu kuondoa imani. Lakini hofu ina tabia ya kuzuia mtu kuto kufikiri vyema. Anapanga kufa tu. Anaweka mipango ya kufa tu. Anaanza kufikiri kuandika urithi. Hawezi kufa kabla ya kutimiza maono ya Bwana aliyokuleta duniani. Lakini Biblia inasema wanaokufa ni wasio na haki. We mwenye haki, ondoa hofu. Lakini jambo lingine, tumesema hofu inaharibu future ya mtu. Lakini hofu inaua ibada. Na mimi nataka uchunge maisha yako ili hofu isije kaua ibada. Na kwenye ibada kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, kwenye ibada kuna neno la Mungu la kweli linahubiriwa kisawasawa. Na ndio maana nikikwambia toa sadaka kwenye huduma hii ni kwa sababu tunahubiri neno la Mungu sawasawa. Kwenye ibada kuna jambo la pili, kuna maombi na maombezi. Lakini kwenye ibada kuna sadaka. Mambo matatu ni muhimu. Sasa jiulize, baada ya coronavirus kutokea, mara ngapi umeenda kanisani?
Mara ngapi umemwabudu Bwana? Mara ngapi umetoa sadaka? Na Mungu ameturahisishia baada ya teknolojia. Unaweza kutoa sadaka yako kupitia M-Pesa, kupitia kwenye online bank, kupitia kwenye online finance. Unaweza kutoa sadaka yako. Jipime kwamba baada ya mambo haya umemtumikia Mungu kiasi gani kwa kutoa sadaka yako. Ngoja nirudi nimalizie pale kwenye Nabii Isaya. Tuingie kwenye maombi. Nabii Isaya. Nabii Isaya 54. Utakuwa ndio mstari wetu. Ningekuwa nafundisha Sunday school ningesema ni mstari wetu wa kichwa. Mstari wetu wa kichwa. Wale waliosoma Sunday school kama mimi wanajua kila siku mwalimu anakupa mstari wa kichwa. Na mimi leo nakupa mstari wa kichwa. Hallelujah. Nakupa mstari wa kichwa. Mstari wetu wa kichwa leo ni Nabii Isaya 54:14. Anasema utadhibitika katika haki. Na natamani utamke na mimi huko uliko. Utadhibitika katika haki. Utakuwa mbali na kuonewa. Kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Haitakukaribia. Huo ndio mstari wa kichwa na kuachia leo. Nimepitia kwenye maeneo mengi na kukuambia juu ya vita. Lakini ni mstari ninao kuachia leo. Kwamba pigana vita uweze kushinda. Inawezekana hujaokoka. Na unatamani jioni ya leo umpe Yesu maisha. Ili kufuta yale maneno mabaya ya kinabii yaliyotamkwa juu yako. Wengine ulipozaliwa walisema amezaliwa malaya. Wengine wanasema amezaliwa jambazi. Wengine walisema maneno tu ile siku ya kuzaliwa kwako, haka kamekunja uso utafikiri sio kasichana. Wengine walistamka maneno ambayo yameharibu mfumo wako wa maisha. Nataka nikwambie jioni ya leo, futa kila neno baya la kinabii lilotamkwa juu yako, juu ya uso wa nchi, juu ya maisha yako, juu ya nafsi yako na juu ya roho yako. Inawezekana kuna maneno yako nyuma yako yaliyotamkwa. Inawezekana yale maneno yaliyotamkwa sasa yametengeneza hofu kubwa. Nataka nikwambie jioni ya leo ni jioni ya pekee. Inawezekana unasema mimi sikuwahi kusikia, lakini hakuna shida, omba tubu, omba msamaha ili ya, kama kuna jambo lilofanyika ukusikia uweze kusamehewa na kufuta. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nakuja kwako jinsi nilivyo. Naomba unisafishe. Naomba unioshe kwa damu yako ya thamani. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika leo jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kitabu cha mwana kondoo Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunikubali. Ninafuta maneno yote nilionenewa kinyume na Mungu aliye hai. Toka kutungwa kwangu mimba hata leo. Nayafuta kwenye ulimwengu wa roho. Nayafuta kwenye ulimwengu wa mwili. Nayafuta kwenye ulimwengu wa nyama na damu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nayakubali maneno yote ya baraka yaliyoachiliwa kwangu. Yakafanyike halisi juu ya maisha yangu kuanzia leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mli hai. Yesu, ninakushukuru kwa kunikubali na kuniokoa. Mimi ni mtoto wako kuanzia leo. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, kwa sala hii umeokoka. Kwa sala hii Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sala hii Yesu ni Bwana. Kwa hiyo nakutia moyo. Tafuta mahali kwa wapendwa wengine waliookoka, mshirikiane pamoja nao neno la Mungu. Lakini nakukaribisha kwenye maombi ambayo nitayaongoza siku ya leo. Kusimama kinyume na kila roho yoyote ya kinabii iliyoachiliwa kinyume na Mungu aliye hai juu ya maisha yako. Pale ulipo unaweza kupiga magoti. Pale ulipo unaweza kuweka mkono wako kwenye moyo wako kama ishara yako ya kusarenda mbele za Bwana. Tutaombea maeneo kadri utakavyotujalia. Lakini tutaombea vita hivi vinavyopiganwa duniani na katika nchi, ambapo tumedeclare ya kwamba vita hivi viko kwenye ulimwengu wa roho, na ili kushinda lazima kuingia kwenye ulimwengu wa roho.
Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth muli hai. Ninasogea mbele zako na mbele za kiti chako cha neema na rehema. Imeandikwa kwenye kitabu cha nabii Isaya 54:14. Umesema tutathibitika katika haki. Tutakuwa mbali na kuonewa. Kwa maana hatutaogopa mbali na hofu. Maana haita tukaribia. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninasogea mbele zako na mbele za kiti chako cha neema na rehema. Kwa mpendwa mtazamaji wangu, mahali popote pale ulipo, inawezekana hofu imekupiga, inawezekana mashaka yamekupiga, inawezekana kukata tamaa kumekupiga. Ninakuja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu kukuambia jioni ya leo, upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko hiyo hofu. Upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko hilo neno la kinabii lililoachiliwa juu yako likafunga maisha yako. Katika jina la Yesu, mamlaka za giza, falme za giza, mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho na roho ya uharibifu, ninaifuta leo, ninaivunja leo katika jina la Yesu. Mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, roho ya uharibifu, mamlaka za giza, falme za giza, kwa jina la Yesu, toka, achia watu wa Mungu, toka, achia maisha yao, toka, achia uhai wao, toka, achia, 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 kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila mamlaka za giza, kila falme za giza, kila mapepo wabaya, mahali popote walipojificha kinyume na Mungu aliye hai, ninang'oa huo falme, ninang'oa hizo mamlaka, ninang'oa kwenye hiyo nyumba, ninang'oa kwenye huo ukoo, ninang'oa kwenye hiyo familia, achia, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, roho ya muharibu haitasimama, mamlaka za giza hazitasimama, mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho hayatasimama. Leo ninatangaza vita na coronavirus, ya kwamba vita vyetu si juu ya mwili, nyama na damu. Vita vyetu viko kwenye ulimwengu wa roho, nami naingia kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa katika kitabu cha Efeso 6 mstari wa 11 mpaka 13, vaeni silaha zote, nami nazivaa silaha kama kuhani wa zamu. Naingia kwenye ulimwengu wa roho, ninanyamazisha coronavirus kwenye pande nne za nchi ya Tanzania, kwenye mipaka yake yote ya kuingia, ya ndege, ya nchi kavu, ya kwenye maji. Nanyamazisha coronavirus, naenda kwenye hospitali moja moja, nanyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tumekufahamu ya kwamba vita vyetu haviko kwenye mwili, nyama na damu. Ndio maana rais anasema hawezi kuweka lockdown, maana vita hivi sio juu ya mwili, nyama na damu. Vita hivi viko kwenye ulimwengu wa roho. Nami ni mwenye mamlaka, mimi ni kuhani wa zamu. Naingia kwenye ulimwengu wa roho, ninapita kwenye ulimwengu wa roho, ninang'oa, ninang'oa liwe limepandwa na wanadamu, liwe limepandwa na wanadamu, ninang'oa, ninabomoa liwe limepandwa na wanadamu, ninang'oa, ninabomoa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa kwenye nabii Isaya 33 mstari wa 6, rapa koshikilia ndaraba kosika, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na za wokovu tele. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na za wokovu tele. Nami naachilia nyakati zako, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe unaenda kazini, iwe unaenda ofisini, iwe unaenda mahali popote pale, nyakati zako majira yote zitakuwa nyakati za kukaa imara na za wokovu tele. Rabosa kandaraba koshika, riba kosika ndaraba kosaka, robo koshaka, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maana Biblia inasema kwenye Zaburi ya 91, hata ule mshale upitao gizani hautatupata, hata ile tauni haitatupata. Maana najua coronavirus, wewe ni tauni. Leo ninakaa katikati ya walio hai na walio kufa, kama vile alivyokaa kuhani Haruni, nami nasimama kwenye nafasi ya Haruni, katikati ya walio hai na katikati ya walio kufa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninapiga hatua katika ulimwengu wa roho, ninasimama katikati ya walio hai na walio kufa, ninanyamazisha tauni. Tauni sikia, tauni sikia, coronavirus sikia, pandemic sikia, kwenye pande zote nne za dunia, ninakunyamazisha kimya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wataalamu wanasema vitatokea virusi vipya, hata hivyo nasema havitatokea, havitatokea. Hayo maneno ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho, nayafuta kwenye ulimwengu wa mwili, maana ninajua
ya kwamba hakuna dawa hospitalini inaoponya virusi hivi vya coronavirus. Ndio maana tunakupitia kwenye ulimwengu wa roho, tunakupiga kwenye ulimwengu wa roho, tunapambana na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Rabaka shikiria ndarabako saka rabako sikiria bako shaka kanda rabako sika ropo kosika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na nyamazisha wakuu wa giza, falme za giza, maana imeandikwa, maana imeandikwa, na kuambia imeandikwa kwenye Efeso, kwenye kwa Korinto wa pili kumi ule msari wa nne. Raboko sikiri andarabako shaka roboko saka andarabako sika rika andarabako saka. Hatuta nyamaza, hatuta kaa kimia. Tumegundua adui, tumejua mlango uliopitia. Tunaufunga leo, tunaufunga leo, tunaufunga leo, huo mlango uliopitia, huo mlango uliopitia, ninaufunga leo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaufunga leo ulikopitia, umepitia kwenye airborne, unapitia kwenye hewa, na ufunga leo, na ufunga leo, unakaa kwenye hard surface, na ufunga leo, maana silaha za vita vyetu, vita vyetu si za mwili. Ndio maana na kuingilia kwenye ulimwengu wa roho. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye Wakorinto wa pili ule msari wa waraka wa pili wa Korinto 10:4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiziangusha mawazo na kila kijinuacho, na kinuacho juu ya elimu ya kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kubatiliza. Nami nasimama kwenye ule msari wa sita, nabatiliza, nabatiliza uovu wote ulioko juu ya uso wa nchi, nabatiliza uovu wote ulioko kwenye uso wa nchi, ulioko kwenye uso wa dunia, pandemic, na kubatiliza leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Coronavirus, na kubatiliza leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hautasimama, hautakaa, hautasimama, hautakaa, hautasimama, hautakaa, na kubatiliza leo, na kubatiliza leo, na kubatiliza leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kubatiliza leo, na kubatiliza leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kubatiliza leo, na kubatiliza leo kandarabako shika rabako shirabako sika. Na kubatiliza leo, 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 na kupatiliza leo, na kupatiliza leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu tunasimama kinyume kabisa na nguvu zote za yule adui, na mipango yote ya yule adui, na makusudi yote ya yule adui, na mikakati yote ya yule adui, na hila zote za yule adui, na mipango yote ya yule adui, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zozote kutoka kuzimu, nguvu zozote kutoka kuzimu, nguvu zozote kutoka kuzimu, mtandao wa kuzimu, mkakati wa kuzimu, mpango wa kuzimu, shauri la kuzimu, silaha ya kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo walioiachilia juu ya uso wa dunia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa nguvu ya damu ya Yesu tunapinga hiyo nguvu, kwa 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 neno la Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunapinga hiyo nguvu, tunapinga hiyo nguvu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya mauti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, juu ya watu wa Mungu, roho ya mauti, kwa jina la Yesu, juu ya Watanzania, roho ya mauti, kwa jina la Yesu, juu ya uumbaji mzuri wa Mungu, katika damu ya Yesu naamuru achia, naamuru achia, naamuru achia maisha ya watoto wa Mungu, naamuru achia, naamuru achia, naamuru achia, kwa jina la Yesu, achia wanaume, achia wanawake, achia wanawake, achia wanawake, achia watoto, achia watoto, achia vijana wa kike na wa kiume, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Napeleka nguvu ya Mungu paka kwenye chumba hicho, paka kwenye kitanda hicho, paka kwenye mkeka huo,
mahali alipolala, mahali alipowekwa, kwa jina la Yesu. Napiga hiyo roho ya hofu, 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 napiga hiyo roho ya mauti, napiga hiyo roho ya mauti, napiga hiyo roho ya mauti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe mauti, ewe mauti, na usema na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia maisha ya mama huyu, achia kwa damu ya Yesu Kristo kwa Nazareti aliye hai. Achia roho ya mauti inayokuja katika umbo la kulia, achia koo lake inayokuja katika umbo la hewa, kwa damu ya Yesu inayopuliza mapafu, inayoondoa pumzi, inayomfanya ashindwe kupumua, na kuamuru achia, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu yoyote ya mauti, roho yoyote ya mauti, hiyo roho ya mkandamizo, na kamata, ninang'oa. Toka, achia mapafu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia, achia kuhema kwake kwa jina la Yesu, na muamuru aheme kawaida, na muamuru aheme kawaida, na muamuru aheme kawaida, na muamuru aheme kawaida, na ruhusu uzima, na ruhusu uzima, na ruhusu upepo wa uzima, na ruhusu hiyo pumzi ya uzima irudi kwake kwa jina la Yesu, irudi kwake kwa jina la Yesu. Inuka kwenye kitanda, inuka mahali ulipolala, kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kuhema sawa sawa, anza kupumua sawa sawa, vuta hewa ndani, ingiza ndani, vuta hewa ndani na kutoa nje, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu. Pumua kawaida kwa jina la Yesu, hema kawaida kwa jina la Yesu, hema kawaida katika damu ya Yesu. Nasema uheme kawaida, na ruhusu uzima, na ruhusu uzima, na ruhusu uzima katika Roho Mtakatifu. Pokea uzima katika jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu. Uinuke sasa katika jina la Yesu, uinuke sasa katika jina la Yesu, uinuke sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uinuke sasa, ukawe mzima, ukawe mzima, ukawe mzima, ukawe mzima. Bwana na akufanye mzima, Bwana na akuinue sasa, Bwana na akuinue sasa, Bwana na akurudishie uhai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu, asante kwa uwema wako na uaminifu wako na matendo yako makuu ya ajabu yatendayo. Sante kuamsha watu hawa, sante kuwarudishia uzima, sante kuwasimamisha tena, sante kuwarudisha katika walio hai, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina lake Kristo Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. Baba, nimeomba nikiamini na kushukuru, amen. Msikilizaji wangu, tunaendelea kukaribisha kwenye vipindi vyetu vinavyoendelea. Lakini basi, ili uendelee kupata mawasiliano mazuri, tunakuomba usubscribe hapo chini, ubonyeze na alama ya kengele. Na kama Mungu amekubariki katika kupitia masomo haya na umeguswa, unataka kumbariki Mungu kwa sadaka yako, nikusii sasa, toa sadaka yako kupitia namba zinazotembea hapo kwenye screen yako. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
salama moyoni mwangu ni salama nionapo amani kama shwa Yesu wangu ni salama roho ni mwangu ni salama roho ni salama kwa ni salama roho hallelujah wewe pekee Yesu